was born in the 90s, in the 9th month, and he wears shirt number 9. We are talking about none other than Jack Tuyisenge. Tuyisenge, whose name means let's pray to him, is known for going into a prayer mode each time he scores a goal. The Rwandese national also has a huge following on social media with well over 19,000 followers. With that said, let's head straight into the interview. Kwa majina naitwa Jack Tuyisenge. Na nilizalikiwa tarehe 22 mwezi wa 9 1991. Mimi ni striker na nilizalikiwa Rwanda. Nikianza mpira nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 9, nikaanza kwenda kwa hao makocha wana train watoto. Nilianzia hapo ndio nikaanza kufunzwa mpira. Huo kocha kana niko na hii na talent, akaendelea kunimotivate hata na mimi nilikuwa napenda mpira kawaida. Mimi nilikuwa napenda mpira. Saa zingine nyumbani walikuwa wanataka nicheze mpira, lakini mimi kivyangu kwa sababu nilikuwa naupenda, niliendea kuweka bidii. Ndio maana unaona niko hapa. Saa zile niligrow nika chezea timu ya nyumbani, ilikuwa ligi ya kwanza huko Rwanda, ilikuwa inaitwa Etincelles. Nikaenda Kiyovu Sport. Nikatoka Kiyovu Sport nikaenda Police FC. Nilitoka Police FC nikikija hapa Gor Mahia. Ukicheza unakuwaga na masiku utafurahi ni mingi sana. Hawezi kuzisema zote, lakini saa zile ukianza kucheza mpira, kwa sababu unakuwa na hiyo kutaka kucheza na kufika kwenye unataka. Saa zile niliitwa national team. Hiyo siku nilifurahia sana kwa sababu ilikuwa ni kitu iko kwa target yangu. Nilikuwa nacheza mpira kina sema nitachezea national team ya nchi yangu. Saa zile niliitwa kwa national team ya Rwanda, nilifurahi sana. Kitu ilikuwa saa zile nilikuwa nikicheza mpira, kitu ya kwanza mimi nilikuwa na target yangu. Kwa target yangu na mahali nataka kufika kwa mpira. Hiyo ndio kitu ya kwanza ilinimotivate kuwa na target na kujua ni nini natafuta kwa mpira. Lakini mara mingi familia ndio inakusupport, kwa sababu saa zingine ndio wanajua hiyo kazi unafanya, wanakuambia endelea bidii, endelea uweke nguvu, najua utafika mahali pazuri. Au ndio watu walikuwa ni motivate sana. Kwa mpira lazima utapata na challenges mingi, lakini hizo challenge ndio zinatuma una grow kwa mpira. Saa zingine unaweza kuona perform uko nayo inataka kushuka, lazima urudi kwa hiyo perform ulikuwa nayo. Inakuomba nguvu. Ukiona perform inaanza kurudi chini kidogo, lazima uongeze nguvu ndio perform yako irudi juu, kwa sababu ukiwa na target usikubali performance yako irudi chini. Hiyo ndio challenge ngumu nilipata kwa mpira. Ukiwa umegrow kwa mpira, lazima watu watakujua. Lakini watakujua kwa sababu kuna vitendo unafanya, vitu vizuri unafanya. Mimi nikienda nyumbani, ni nyumbani, mtu akifika nyumbani watu wanafurahi. Ya mara mingi nikifika nyumbani wanafurahi, kama vile niko hapa Kenya watu wananifurahia, hata nikifika nyumbani nayo ni hivyo. Mara mingi kama mimi siko nacheza ball, nakuwaga nimetulia nyumbani, kwa sababu mpira naomba kupata time ya kupumzika sana. Saka mimi mara mingi kama siko nacheza ball nakuwa niko na nyumbani na watch movie, nasikiza music. Mara mingi hiyo ndio kitu inanichukua muda kama siko nacheza ball. Kitu naweza kuambia wazazi, ukiona mtoto wako ako na talent yoyote, pengine niongelee kwa ball kwa sababu ndio niko naongea saa hii. Ukiona mtoto wako ana talent, msupport, kwa sababu
nyuma ya masomo, talent inaweza kulea mtoto. Naweza nikasema hivyo, talent inaweza kufikisha mtoto mahali pazuri. Kitu naweza kusema, talent sio kila mtu yoyote anakuwaga na talent. Talent ni gift Mungu anapatia mtu. Kama wewe ni mzazi unaona mtoto wako wako na hiyo talent, msupport. Msupport kabisa, kwa sababu itafika mahali atakufurahisha kama mzazi. Kitu naweza kuambia, kitu ya kwanza ni discipline. Kama uko na talent hauna discipline, hiyo talent yako itai itaharibika, haitakufikisha mahali unataka. Kitu ya kwanza, kitu naweza nikasema ni kuwa na discipline. Alafu na unatumika sana, unakuwa hardworking, unatumika sana, kwa sababu kila kitu haiwezi kukuja rahisi. Lazima utumike sana, ukuwe na bidii, uweke pamoja na hiyo discipline, lazima utafika kwa kitu unataka.